mwili yako imekataa nyama. Ati nisikule nyama. Unafaa kuanza kukula mboga za matawi kama cabbage. Wewe ni mjinga. Hiyo ndio unahitajika kufanya. Sagile madaktari ni kama hamuna kazi. Usipofuata hiyo maagizo naona ukienda. Sasa hiyo ni kusema nini? Takufa. Wewe wachana na ujinga yako. Hiyo ni ukweli. Apostle Maina. Yeah. Na si unapenda kutrend aki. Sijui na trend ya nini? Wewe umefanya nini ndio ukatrend? Labda mulielezea na trend ya nimefanya nini? Nasikia kuna kajienzi ati sijui umekafanyia nini. Sasa mke wangu alikufa nikaoa kamnini kajienzi kako hapa. Ah, what is all this? Hiyo haiwezekani. Unapenda kunienjoy sana wewe. No, niko nitakuonesha kesho. Niko na GNC. No, niko nayo. Tuonyeshe basi tumjue mbona umemficha. Si ugoje. Maina, sasa jua uko na kibarua. Ebu imagine akitoroka kwa nyumba aende maandamano alafu apatane na tear gas. Akigongwa na tear gas inamuinua. Sasa na hii miaka yako 70 mtapata watoto kweli? Eh? What are you talking about? Watoto nijamwanga huko kambani, huko kwote Rift Valley. Oh, kwa hivyo wewe una haja ya watoto, ni raha tu unataka. Wewe wachana na ujinga yako. Maina, sinataka tu kujua kukasirika ni ya nini. Tuheshimiane, mind your own business. Yani hata tukiongea tu na wewe unakasirika juu ya maswali mbili peke yake. Tafuta lika yako wale mlitahiriwa nao. Unajua naweza ongea na huyo jenzi mwenzangu wa kulime. Wewe ni mjinga. Jesus! Ati mimi ni? Wewe ni mjinga kama mama yako. Ah! Anyway ni sawa. But niko na results za lab. Inasemekana kuanzia saa hii uache kutumia nyama. Ati nisikule nyama. Of course. Ndio, after testing samples, hiyo ndio unahitajika kufanya. Sasa hiyo ni kusema nini? I can no longer tolerate this, okay? Namaanisha mwili yako imekataa nyama. Unafaa kuanza kukula mboga za matawi kama cabbage. Bini melelewa nyumba hakuna nyama. Inabidi ukome kuitumia. Alafu jambo namba 2, unafaa uache sukari. Sagile madaktari ni kama hamuna kazi. Unanitokinabatu ni kama hamuna kazi. Sio hivyo. Testing ndio imeleta hiyo results. Hamjui kitu kingine ni nyama tu. Mwili yako ndio imekataa nyama na sukari, sio sisi. Nitakunywa sukari, naenda kula nyama. Kama mbaya. Hata saizi nimetoka kukula nyama, siletee ujiga yako. Enough is enough. Sasa makosa yangu iko wapi hadi unanitusi hivyo? Utaniambiaje nisikule nyama ati sijui nisikunywe sukari? What is the matter with you? Sijui ati niwe nalala mapema. Maina, hapa nataka nikuwe serious kidogo. Usipofuata hiyo maagizo naona ukienda. Kwani huko biguni naenda kupata sukari nyingine? Nani alikuambia wewe unaweza enda binguni? Siendi kwa mama yako. Hata siwezi kutaka huko. Lakini wewe jua, ukiassume hii maagizo wewe kwisha. Hiyo hivi kadisa sita. Kama nitaenda mimi niende tu na sukari yangu. Lakini kukaa dunia ya taabu. Ai. Wewe unajua unanishangaza sana. Uko hapa unalia juu ya sukari na nyama. Na mimi nilikatazwa kukula hiyo nyama, sukari na maganda ya kuku. Na hiyo maganda najua ni tamu sana. Ni tamu ndio, but ilibidi niwache. Hallelujah. Madness na hii disorder from.